Adi Yesuma, Tia Baba Kola. Adi Kua ni sisi wazwa mwego kari. Atuende balia, atuende sasa. Adi Kua ni mimi mdogo mwosi hapa na ongea. Tia, atuende sasa. Awe dogo, anisalime chale si mwishimiwa. Aha. Kama kawaida, mimi hapa naitwa JQ, ukipenda niite Jam Nyama. Leo nakusogezea beti za kijanja kama kawaida yangu. Mimi silembilembi vitu na kuamua kusogezea watu wajanja ambao wanafanya vizuri. Leo nakuletea mtu mzima anamuita Stima Moto. Stima Moto ambaye anafanya vizuri, nataka leo nipige naye story uweze kujua mambo yake ya kazi na kila kitu ambacho kinamzunguka kwenye mambo ya muziki. Sasa sitaki nikucheleweshe sana, sitaki, nataka sasa nikusogezee mtu mzima anaitwa Stima Moto. Eh bwana, hii hapa ni Jaja Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaja Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, unataka ukae hapo hapo ili nizungumzane na Stima Moto ili kujua kazi zake zote ambazo anazifanya na vitu vyake vyote ambavyo vinamhusu yeye. Eh bwana, usichoke sana, nifuate. Eti wakuja kwetu kabisa uko Rukonda tena uka namkuta Stima hapa. Stima vipi? Leo ni momo kuvamia kidogo. Masina pa kwenda. Mie kijana kokoma. Oh Stima mambo vipi? Kama kawaida mzee. Fresh na anacheza game hapo la kupigana. Ah, si unajua mzee. Unapenda sana vita au ndo mambo ya magemu tu? Bwana, ile tukiwa tumemaliza shughuli zetu mimi tunaamua tu kujibaza na mambo kama haya hapa. Ah. Hivi Stima Moto, mbali na muziki unaoimba, ulitamani kuwa nani kabla ya muziki unaoimba sasa hivi wa singeli? Ah, kabla ya muziki. Siwezi nikasema kwamba nitamani niwe nani ila kutokana na muziki ule. Yaani ndio kitu ambacho mimi nimekiona ndio niwe nacho yani. Yaani kwamba mimi muziki ni kila kitu kwangu. Ndio. Na nafanya muziki kwamba maanisha toka nimezaliwa tu inakufikia paka sehemu ile kujinini yani muda kujitambua tambua muziki na ufanye. Yaani kwamba muziki na yaani kwanza ninapofanya na fly. Kiukweli. Ambali na kazi unayoifanya mpaka sehemu ngotema nufaa gani? Kwa sababu muziki umeanza kuimba muda mrefu na watu wengi nyimbo zako zimepenya sehemu zote nadhani. Kwa hiyo muziki umekupa manufaa gani mbali na kujulikana kwa muziki wako na wewe mwenyewe? Kiukweli muziki kwangu bado haujaanza kuniletea manufaa. Ila angalau naona manufaa yake. Yaani kwamba siwezi nikasema kwamba umeniletea manufaa kama vile ya nini nini, hapana. Kwamba tu yaani manufaa kawaida. Ujue mashabiki wanaamini kitu kimoja kwamba akisikia msanii ana nyimbo zake zimeiti zinasikika kila sehemu, wanadhani kwa moja kwa moja kwamba huyu msanii atakuwa ana kipato kikubwa. Umeelewa? Kwa hiyo sana shangaa kwa nini unasema kwa moja kwa moja kwamba wewe bado manufaa ukipata, kwa sababu wewe muziki umeanza muda mrefu na mpaka umetengeneza hiti kibao. Kwa hiyo watu wanadhani moja kwa moja ana kipato kikubwa. Kwa hiyo inatokana na nini? Ah. Yaani labda tu niongee. Mimi nafanya muziki na mpaka leo hii niko kwenye muziki na watu kama hivyo na mashabiki zangu kibao kibao na watu wananifahamu kupitia muziki ninaofanya na kubalika na kubalika sehemu tofauti tofauti kupitia muziki ambao wanaofanya wa singeli, lakini manufaa ni bado sijaanza kupata manufaa. Na so kama hivyo wanavyojua watu kwamba eti mtu uko anafanya muziki ndio kwamba eti una changamoto za kuonekana eti leo una nini una nini, hapana. Yani kwamba mimi nafanya muziki yani ni flaa sababu ni kipaji changu na nikikaa nafsi na nisuta kubila kufanya muziki. Kwa hiyo ninafanya tu muziki nini na labda hivyo watu wanaposema kwamba si mtu anafanya muziki labda ana vitu labda au wengine wanategemea tu kwamba mazingira ambayo wamezaliwa na wanafanya muziki. Kwa hiyo mbali na muziki shughuli gani nyingine unayofanya? Mbali na muziki. Mbali na muziki mimi napenda kushughulikia shughuli zangu ndogo ndogo tu za uswahilini hizi. Za kuchanga changa nini maisha yanakwenda. Kwa hiyo nataka nijue safari yako ya muziki ilianzia wapi? Au wewe ulijikuta tu bana leo na nipo studio nafanya muziki au ulianza vipi? Nataka nijue changamoto zako za kuanza muziki mpaka sasa hivi ulipofikia. Yani muziki kwangu umeanzia kwenye vigodoro. Yani kama vile hivi visherehe vya mtaani nini, mtu unafika kutokana unaweza kufanya unafika sehemu unakamata maiki unaanza kuangusha uone kutoka na kipindi hicho tu yani masisela ukiwa unafanya masisela mtaani tu wanapenda wanaelewa. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Muziki umeanza muda gani? Muziki nimeanza kama yani sasa hivi unafikia hata kama miaka mitano. Yani kwamba 2015 mpaka sasa hivi 2020 bado niko kwenye muziki wa singeli. Kwa hiyo watu wengi wanazungumzia kwamba mwanangu Stima Moto ni mtu ambaye anajivuna, Stima Moto ni mtu ambaye apendi kujichanganya na watu. Nataka nijue kwamba hilo kwako lipoje. Hilo kwanza ni swala tu la uongo kwanza kiukweli.
sababu ukiangalia mimi napenda sana kucheka na watu, napenda kuongea na watu, napenda kupiga story na watu. Yaani unakuta tu ile ni mtu labda tu mtaani kwamba tu mtu yeye mwenyewe tu yanekana ile yaani anigua labda ile kwamba apende kujishughulisha na mimi, lakini mimi napenda sana kujishughulisha na watu, kupiga story na watu. Na yaani mpaka leo hii hapa ni hapa mpaka kufika hapa nacheza game nimetoka kupiga na watu hapo story ni mtaani hapo maskani. Na yaani ndio hivyo tu, yaani zangu tu kupiga piga story na watu. So kwamba eti ile mtu aseme eti najivuna au nini, hapana. Kitu kama hicho misha kama hizo mimi sina gani, kama hizo kwangu hakuna gani. Mimi napiga story na watu, nacheka na watu, naongea na watu, sababu ndo najua maisha yenyewe. Yaani maisha ndo yako hivyo. Sasa usipopiga story na mtu unakuta utakipata nini labda kwenye muziki, sababu kucheki mimi muziki wangu. So kwamba eti ile wa mageti makali eti kwamba ni ashi kwenye kitu kali, hapana. Mimi muziki wangu wa uswahilini wa kitaa nini. Nafanya muziki kwa niaba ya yaani ndo hivyo yani. Nafanya mziki ndio hivyo yani. Mzuka wako ni nini unapotunga mistari yako ya mziki wa singeli ili utengeze ngoma kali? Unakuwa unafanya kitu gani ambacho kinakufanya wewe utengeze nyumba nzuri? Ah, hapo mzee baba kidogo ndio hivyo moja. Lakini sababu sasa hivi sipiti chochote kile cha kuonekana eti labda tu ndio hivyo vingine tu vya kuflash nafsi, lakini sio kuonekana eti nitumie ulevi ndio nite mzuka katika kazi zangu. Ah, hiyo ni snaga. Ulishakuwa dancer? Kiukweli mimi nimetokea huko kwenye udansa, nimedansa sana, kucheza sehemu tofauti. Yaani ndio hivyo tu, udansa sana ndio ukapotea afu mwisho wa picha ndio hivyo tu. Leo hii nafanya muziki sababu muziki kipindi hicho nilishai kwa nini nafanya copy za wasanii wa hip hop nini nafanya copy nini. Na nilikuwa napenda tu muziki, yani nikikaa tu nikisikiliza ngoma nini leo kesho ngoma iko kichwani naifanya mtaani naimba. Yani ndio ikawa hivyo tu, watu mtaani nini dogodula sababu kipindi hicho nilikuwa natu dogodula. Hivi unakumbuka situation gani ambayo ilikutia hasira hapo kusema wangu mimi ngoja muziki nikaze? Yani kuna situation ambayo ilikwambia kwamba wewe mtu alikuonyesha kukudharau kwamba wewe kitu fulani hujui? Situation gani ambayo ilikukutaga wewe ikakufanya ikutie nguvu? Yani situation ambayo mimi ilinipa kidogo nini mpaka ikuonekana nafanya muziki, labda tu niseme kwamba nini matamasha kwenye baba hizi nini. Na of course kuna watu tu kibao ambao nilikuwa nikizunguka nao nini, wananipa idea za kuonekana mwanangu wembe muziki unaweza kufanya, sema kufanya kama hivyo wewe nini ile kavukavu eti au kukaa tu ile kuigaiga muziki ya watu sometime moja inakuwa au kama. Kwa hiyo nikaa na ile sometime moja nakaa nini, wao wananipa ushauri kama vipi andika nini hivi na hivi na hivi. Na kweli tukafika sehemu hizi za kupambanishwa hizi kwenye hizi baba hizi sehemu ndogo ndogo nini tunapambanishwa, na mwisho wa picha nikawa mshindi, nikashika namba moja singeli ile michano na chingwea nikashika namba moja. Hilo nalo ndo linipa changamoto kubwa ya kuonekana mimi nikae ni fight muziki. Na kweli nikawa na fight, nikiandika kitu nini kitu kinafana, nikienda mbele za watu wanakubali, watu wanafurahi, watu wananifurahia. Kwa hiyo nikona kumbe inawezekana, hata kama mimi nikaingia studio nikatoa ngoma na ngoma ikabamba vile vile. Na kweli nikaingia studio nikafanya maajabu, na mpaka leo hii nafanya maajabu na siangushi jamii kiukweli, na nikifanya kitu watu wanakubali wanafurahi. Nataka nifahamu huyu msanii ambaye anamwita DJ Suma, uliweza kukutana naye wapi mpaka ukaanza kufanya naye kazi? DJ Suma mikono ya umeme. DJ Suma nilikutana naye tu mtaani jicholoni nini sabule CDJ, na kama hivyo mimi nilikuwa namtafuta DJ ambaye ataweza mimi kuniwakilisha, yani kwamba nitafanya kazi na kazi yangu ya kaigonga katika maspika yake watu wakaisikia. Na ndo kama hivyo, na kweli ilikuwa tukifika nini tukisema tuanze kufanya anafanya kweli na mimi nafanya, na kwa kitu kimoja ambacho ile kinakuwa kitu ambacho kina hit na kitu kizuri tu. Na kweli tukafanya hivyo na tukakutanisha damu zetu nini kiukweli na mioyo yetu, tukawa tunafanya ile kila kitu inakuwa fresh. Hakuwahi kukuzingua kwamba mwanangu wewe bado underground? Yaani kuzinguana kinini? Kuzinguana ni kukuambia kwamba wewe bwana kwa leo siwezi kufanya naye kazi kwa sababu bado hujaanza kutengeneza ngoma. Yaani hakuweza kufanya hivyo kutoka naye mwenyewe, of course alikuwa anamtamani mtu ambaye wa kufanya naye, yaani agonge mtu awe anaimba. So kwamba alikuwa anakaa ile kuniambia mimi bado, of course mimi nyashanikuta kwamba anachingoe anafaa
na watu wanakubali. Na sasa akuwa anapinga sababu mimi ungekuli kwa alikuwa ni DJ tu ambaye mtaani anavuma afu na msanii afu kuna DJ mwingine huko naye anavuma na msanii wake nini. Na ukicheki huyo msanii wake mimi na huyo msanii mwingine wa DJ huyo mimi ndo ambaye niko na mtaani ambaye tuna na mashabiki mashabiki huyo na mshabiki huyo na mshabiki huyo. Kwa hiyo of course alikuwa tu kawaida ni na kukubali kufanya kazi na tukafanya na mpaka yeye ikampelekea kwa na mashabiki wengi na mimi kukubalika na yeye kukubalika zaidi. Wewe kwenye mziki wa singeli wewe namba ngapi? Yaani kimziki wa singeli kiukweli. Sema jambo hili bwana. Mimi namba 1 na hakuna kama mimi. Ndio. Nataka nifahamu kwa katika mziki wa singeli katika wasanii wakubwa yupi ambaye unafanya unaangalia kazi zake unasema mimi natamani nifike kama alivyofika level ya fulani. Ah, kiukweli yani labda tu nizungumzie katika wasanii wa singeli wakubwa ambao wanafanya mziki huko tofauti na hapa na Chingwea. Wapo wengi tunawatamani lakini kiukweli yani kizaidi zaidi yani kwamba natamani kwamba niwe kama yeye na kesho na kesho kudwa ni yani niwe na perform kama yeye yani kwamba hata kama nilikuwa na perform mziki wangu mtu awe sema ah wewe hapa kama yeye mazingira fulani manifongo. Kwa hiyo nataka nifahamu kitu kingine, nataka nizungumzie kuhusu swala la utimu ambao lipo hapa na Chingwea. Wewe kwenye utimu unaozungumziaje, utimu unajenga au unabomoa? Utimu kiukweli haujengi, utimu unabomoa. Afu utimu sante moja unakuwa una maendeleo, sababu kama ukiangalia leo hii kuna timu hivi, kuna bwana timu hii na bwana timu hii huku, ndio hivyo. Lakini mimi naona sana yani timu ni mashabiki, sababu mashabiki ndio kila kitu. Mashabiki sante moja ukimsikiliza kwanza anapoteza. Kwa hiyo nakuta hizi utimu ni upo, afu sante moja utimu wenyewe unatupoteza, hata si wenyewe unafanya kazi ni kama mimi na wenzangu. Kwa hiyo nakuta ndio hivyo yani. Ndio wasanii watatu ambao nakubali kwa hapa na Chingwea. Msanii wa kwanza ambaye namkubali kuna bwana Bazo Talent. Msanii wa pili ambaye namkubali kuna Mawida Baga Mawida. Msanii wa tatu kiukweli Lasta Manyota. Kwenye katika hao wote uliowataja wewe ndo namba 1? Mimi ndo namba 1 na mimi ndo hapa ndo kila kitu yani hapa ndo professional yani hapa. Nataka kama wakawasema wachukue walete hapo tuanze kupeana pia na mistari yetu hapo ya ajabu ajabu. Kwanza waje tu. Unakuta waje. Ndani pamu kitu kingine, ndani pamu kitu kingine. Hivi wewe sasa hivi ikitokea kwamba Joba amekuita ufanye kazi na yeye unaupoteaje? Mimi kama mimi naweza nikazungumzia kwamba naweza nikawa niko tayari. Kutokana naye ana jina na unabidi ufanye kitu na yani unabidi ufanye kitu kwa mtu ambaye unajua mtu ambaye huyo mtu ukifanya naye kitu wewe bado unazidi kwa unazidi tu kuonekana unafika mtaani. Lakini sasa ile siwezi nikapelekea moja kwa moja kwenda kufanya, sababu mimi kuna pambo ananishauri na naomba ushauri kwao na mpaka leo hii napenda kutembelea ushauri. Kwa hiyo nakuta yani sio kama sitotaka lakini watu wakinishauri na nini wa hivi niweza kanizuia kutoka kufanya naye kutoka na of course mimi na mashabiki wangu wanikubali mimi pamoja na mtu ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo nakuta hoja baada tambo sifanye naye kazi kwa haraka haraka hata nikiomba ushauri wakisema oa potezea unakuta tu ile kweli siwezi kwenda kufanya. Ila akinishauri kwamba bwana hapo haina noma kama vipi wefanya naye tule nini utawala unakuta tu fresh naenda nini nafanya kazi mtaani kama kawaida yani. Kwani Suma na Joba ipo hivyo juu? Hapo mimi siwezi kuelewa kiukweli, sababu kila mtu anafanya na kazi na mtu wewe mwenyewe kabisa unasikiza kazi. Nadhani unasikiza kazi za Joba na wewe mwenyewe unasikiza kazi za Suma. Usiongelee wewe simama katikati. Yaani wewe kama ndio refa, wewe yupo unampa max kwamba huyu jamaa huyu kitu fana anacho. Kiukweli sababu yani ukiangalia mantiki sema yani hizo big hizo babu hizo tuziache. Kwa hiyo nataka tupoteze kabisa, tutaki kuzungumzia kuhusu swala kwamba hizo babu hizo tuziache kiukweli. Pesha. Sasa nataka nifahamu kitu kingine. Wewe katikati nadhani ulipata matatizo, umeelewa, na mashabiki zako wanataka wafahamu kwa sababu walinipata kwenye DM zangu, unaona wanapata comment zangu, wewe anataka tujue Suma nani, tutaka tujue Stima Moto hali yake inakuaje na alikuwa anapata tatizo gani. Kwa hata mazi jao kwa Tion TV wanataka kujua kwamba ulipata tatizo gani, maana nasikia ulikuwa unaumwa, mara ulikuwa umeenda wapi kwa mganga, mara ulikuwa vipi. Nataka tufahamu chanzo kabisa kilikuwa ni nini, umeelewa, mpaka ufikie hatua kwamba wewe ulikuwa unaumwa pota habani mpaka ukashindwa kufanya muziki na mpaka sasa hivi naona leo kidogo afya yako inaendelea vizuri. Ni tatizo la kupelekea mimi ugonjwa wangu.
labda tuniseme ni watu watu ambao hawapendi maendeleo ya watu ndio wakasababisha hili tatizo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko salama hivi. Kwa hiyo ni yako wa kuue au hao wala ni yao ilikuwa tu mbaya tu ile kumlimbisha tu mtu. Walipenda tu mimi kunilimbisha, lakini kimazingira hiyo wamefeli. Unaona hapa leo niko hivi hapa, niko na play game hapa nini na fly. Ah, wengine wanazungumzia kwamba mwanangu yule kwa sababu mambo ya bangi ndio aliyomfanya kwamba yeye ana sema hizo ni nini fikra zao tu, lakini mikono tu ya watu. Sababu ukiangalia hivyo vitu ndio, lakini ah mikono ya watu. Afu ukicheki sasa hivyo mimi tu nimewasifagilii. Yaani tokea hapo. Yaani matatizo amenikuta mimi vitu vosifagilii. Sababu nishona kwamba vinanipoteza. Nikavitua kitambo, yani tena kitambo sana. Yaani mpaka nimefanya sijua aliongea ile pale ile mazoea. Mimi vitu vosifagiliaje. Kuona labda tu labda ile ngoma ya mazoea ile ndio labda imewachoma wakona ah ujanja huo. Ujanja tu sura, unajua. Yaani mambo kitu kingine. Katika ngoma zako tatu hapa, ngoma gani ambayo unaipa namba moja kwamba ai ngoma mwanangu niliumiza kichwa afu ngoma naipenda kishenzi. Nataka nifahamu ngoma tatu. Ngoma tatu. Akikweli kiukweli kuna waliongea kuna mazoea na ngoma mpya ambayo nimetoka kwenye matatizo ndo nimeikurupua sasa hivi uswelini ndo hiyo inabamba. Mungu anakuona. Kwa hiyo naingia katika matatizo yako, unadhani kwamba waliosababisha matatizo yako wewe ni wasanii wenzako au ni watu wengine tofauti na wasanii? Ah, hilo mimi siwezi kufahamu. Sababu hata mazingira ambako huko nilienda mimi nimefichwa. Kwa hiyo siwezi kufahamu mbaya ni nani. Kwa hiyo siwezi nikaongea eti ni wasanii wenzangu au watu wa uswahilini au ndugu na jamaa na marafiki. Kwa hiyo hiyo mimi unatoa ni wewe sababu yashatokea na mpaka leo hii niko hivi nini. Kwa hiyo napotezea tu naona kawaida naishi. Nitajie msanii gani ambao unamwona kwamba hapa pa kwenu kusini. Umeelewa? Nitajie msanii ambao unaona kwamba anajua kuimba lakini mistari hana. Natamani hata siku moja nimwandikie. Anajua kuimba ila mistari hana. Ah, sababu mzee baba. Unajua kama mazingira yanaweza kuonekana labda mtu unamletea dharau hivi. Au ila wapo wengi tu. Ila wapo tu wengi. Na natamani tu nifanye nao kazi lakini kutoka nao hao wenyewe. Yaani unashajikuta kwamba wao wanajua na wako juu. Kimazingira yani hata kama kupiga nao story hivi. Yaani wanaleta kitu fulani hivi unajua kuna ambao mshikaji. Unajua ina mind kwamba ile tuwe wa moja au ina mind tu kutoka na unajua na sikiliza mashabiki. Kwa hiyo mimi na yani nawaacha tu wasanii wenzangu wasikilize mashabiki. Na mimi nipo sababu mimi mwenyewe ni kwanza hawanipotezee. Mimi naangalia mwisho wa picha nikoona wanafeli. Mimi naandaa jwe langu naenda kulipromosha. Naangalia kuna tunaona feli. Mimi ndio hivyo tu. Kwa hiyo mimi zangu ndio kukaa kuandika kufikiria ndio kama hivyo sababu unajua mzoa feeling. Kwa hiyo wewe ndio nafahamu kitu kingine kwamba wewe saka hivi mpaka sasa hivi unaendelea kutengeneza hiti na kama hivyo afya yako imerudi katika hali nzuri. Nataka nisikie kwamba ngoma yako mpya hajatengeneza DJ Suma. Na nifahamu kuna watu wanaongelea kwamba wewe umehama kwa DJ Suma, umegombana naye mpaka umeamua kuhamia sehemu nyingine. Nataka nifahamu lina ukweli kiasi gani kwamba wewe sasa hivi umeacha kufanya kazi na DJ Suma au ikoje? Ah, hiyo kwa upande wangu labda tu niongee. Sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Sio kama nimeanza kufanya kazi na DJ Suma. Na sio kama sitaki kufanya kazi na DJ Suma. Na sio kwamba eti ngoma niliyofanya nje ya DJ Suma kwamba ndio eti ndio nimeachana naye. Hapana. Ila ngoma ilifuata vielelezo gani? Tatizo ngoma ndio kila kitu. Ngoma unakuta ngoma haimtaki DJ wa uswahilini. Ngoma labda inamhitaji producer. Kwa hiyo unakuta lazima ukafanye kwa producer. Ila sasa ukicheki kiupande wa pili unakuta DJ Suma yeye ni mtu wa harakati, yani mishemishe nyingi sana. Unakuta ni ile kwanza hata muda ni ile kwamba eti sasa hivi yani kwamba ni mtu tu ambaye wachanganyikeni tu yani kwanza ukikaa hivi zinapita siku 3 4 5 hujakutana naye afsa kucheki ni mtu wako wa kazi. Kwa unakuta sometime moja hata kama ndio yule una nini yeye yuko busy kuna mambo yake nini yani kwamba tu apeni tu kwanza mifagilio kwa kweli apeni tu zile kufagiliana zile unajua. Kwa unakuta 12 mimi nikae nijitume sana kumfuata yeye ni kwamba anajikuta tayari yuko juu sababu anapiga na mimi naimba afu na kuta sometime moja tile sababu nyimbo mtaani zinatamba anajikuta ndo ndo kila kitu. Ah yani katika biti zake ndo anajikuta ndo kila kitu. Sio na kuta sometime moja hivi. Ah
ndo nafanya sasa kama hivi uone kama nimefanya Mungu anakuona hapa ina bado tu mtaani kwamba ile kwamba hata yeye mwenyewe anajua kwamba hata bila yeye kazi zinaenda poa tu. Kwa hiyo kikubwa alikuletea dharau. Ah, sio kwamba kuletea dharau ila tu kwamba mshikaji mambo mengi. Lakini asamini kwamba mchango wako ambao unaofanya wewe katika katika DJ wako. Hilo ni kweli sababu hata kama ukiangalia mshikaji. Kwa hiyo sasa hivi una mpango kufanya naye ngoma au unaona tu bwana yeye mwache aendelee na ubizi wake mimi niendelee na mambo yangu. Ikitokea ngoma inamhitaji yeye. Nitamtafuta sababu yeye ashazoea kutafutwa. Nitamtafuta mshikaji, nitampanga, nitamweka chini, tutafanya kazi. Na nataka nifahamu kwamba hii ngoma ambayo umetoa yeye anajua kwamba umetoa au hujamshirikisha kitu chochote kwa sababu yeye iko busy anajifanya kwamba anazingua. Ngoma mimi nimeitoa, sijamshirikisha na sijampa taarifa na sijamwambia natoka nimeitoa ni mpaka sasa hivi. Inafika kitu kama wiki hivi. Sijaongea naye na sijaonana naye. Kwa hiyo sijaza, yani sidhani kama yeye ameiona au ndio kama hivyo kuisikia. Sidhani kama yeye ameipata kiukweli mkononi mwake. Unadhani kwamba kuitoa ngoma bila kumshirikisha yeye au bila kumwambia mwanangu mimi nikifanya ndio nikifanye. Unadhani atafurahia? Mbona vitu vingi tu yeye amefanya mimi hajanishirikisha. Azozo wewe ndo msanii wake. Naona kuta hivyo sasa kwa hiyo kawaida tu. Sababu itatokea dharura. Wanamhitaji kama yeye. Mimi ndo ananishirikisha. Hapana. Na mimi ndo msanii wake. Unakuta itatokea dharura labda wanahitaji mimi kama mimi. Na kuenda huko kuna kila kitu yani. Kuna DJ, kuna kila kitu yani. Hawamtaki DJ wangu. Umeona na ila baba kwa kazi zake huko nini labda anamchukua kwenye foni apatikani labda nini kwamba namtafuta kwamba simuone tu na haiwezekani kumfikia taarifa hiyo. Unakutajia nikiondoka huko nyuma hata nini? Hapana, kuona kuna kawaida hata bila kumshirikisha jambo hilo hapa hili. Poa tu sababu nimelifanya na bado tu mtani linapenya. Nataka nifahamu baada ya kupata matatizo yako, yeye alijaribu kukuangalia au labda kuja kukucheki hali yako? Ah, mwanangu ndugu yangu pamoja tunafanya kazi yote. Nataka nijue kwamba wangu unaendeleaje, iko vipi? Nataka nifahamu baada ya kupata matatizo yeye ilikuwa vipi? Ah, baada ya kupata matatizo yeye kama mimi msanii wake yani. Kiukweli kutia timu sehemu ya nini? Ah, bali alikuwa na misimisi. Aje kucheki hata siku moja. Akuja kunicheki. Akuja kunicheki nini mshikaji nini? Akanipa pole nini. Lakini sio pole kwamba itile pole kabisa ile. Alikuja tu kunicheki sema akimazingira tunajua ndio hivyo wale wenyewe. Lakini alikuwa sana ile mambo yake sana, yani mambo yake sana ni ile. Mpaka inafikia stage watu kuja kuniuliza sema tukio wangu vipi mshizi bali yako anakuja kukuangalia hapa. Sema ndio hivyo tu tunajua. Lakini kisalasela lakini kiukweli ndio bali ameumba. Ameomba ni kupitia swala kuonekana tu yeye mimi naugua nini anaiomba. Nake mtu akiugua anatakiwa ndio mtu ujue kwamba uonyeshe utu wako na uthamini uwepo wako. Kwa sababu kuonekana mtu unampenda wakati yeye yuko mzima, kipindi anaumwa na kwa mjali na kwa hiyo sio ndugu tena. Ndio. Na watu wanapozania kwamba Stima Moto na DJ Zuma ni watu walioshibana sana. Umeelewa? Sasa kitu ambacho kimefanyika hiki kila mtu anakuwa anashikwa butwa. Ah, sema hapo kiukweli. Kutoka na wote sisi binadamu. Kwa hiyo ndio hivyo tunaishi na hakuna jambo lisokuwa na mwanzo na mwisho. Kwa hiyo unakuta kawaida. Yapo mimi nimeishi kule nini na mpaka leo nimetoka niko fresh hivi na nimeachia kigongo. Kwa hiyo unakuta ni kawaida. Kawaida ndio hivyo mimi nimetoka tu Swahilini. Ndio hivyo. Nataka jua kwa upande wa wasanii kuna msanii gani ambaye amekucheki katika wasanii wenzako au wasingeli? Mbali tuna na timu yenu, mbali tuna kila mtu ana mashabiki zake. Nataka nijue kwa katika wasanii ambao unafanya nao kazi au waliokuepo hapa, nani alipokuja kukucheki? Au wakati niko katika matatizo sio? Kule kiukweli alikuwa anakuja sana Lastamani Manyota. Licha hiyo hajatuja mtu mwingine, labda tu nani alikuja, nani MC Chida alikuja kunitembelea siku moja, naye alikuja pale nini pia story moja mbili tatu nini akacheza. Ila kwamba kiukweli tu sijawahi kumwona msanii yoyote ile kuja kunicheki au baada tu yote wa kushirikiana tu na mambo ya kuonekana ile kuja eti wa kushika shika mike au kugonga nini kiki DJ au alikuwa tu busy na mambo yao. Unajifunza nini kupitia hivyo? Mimi najifunza yani nilojifunza kiukweli kwa kichwani kwangu. Nimejifunza hapo kichwani kwangu. Sasa nikaamwaga baki la mtu akajua, si unajua. Kwa hiyo naona kawaida tu nilichojifunza na kija mwenyewe.
na kitanipa faida mwenyewe. Unajua kila kitu soko kuongea ongea. Kuona na kawaida tunaishi. Umekaa nani kipindi kirefu sana bila kutoa ngoma na watu wajazoea hivyo. Nataka nifahamu kwa mpaka sasa hivi una plan gani za kuachia ngoma au unaacha kwanza hii mpaka isambae sana au unapanga kuiachia back to back kutokana umekaa kimya muda mrefu baada ya kupata matatizo? Ah, kujipanga nishajipanga kiukweli. Nishajipanga, tena nishajipanga zaidi kujipanga. Na nimeacha Mungu anakuona yani kwamba kuwajulisha kwamba kweli mimi ni na Mungu anaona matendo yao anayofanya hao. Yaani kwamba wanaonekana. Yaani kwamba wanaonekana. Unajua. Adali cha hivyo nini kuna migoma migoma tu kibao. Nasema tu ndo hivyo siku zinazozidi kwenda wakae tu mkao wakula. Kiukweli. Kwa hizi ngoma unapanga kuziachia kwenye studio hii ambayo unaumeachia Mungu anakuona au unataka uitoe hii afu changanye na DJ mwingine au una plan gani? Hiyo ngoma nitaitoa hapa hapa. Agonge DJ, agonge producer lakini nitaitoa hapa hapa Zone Music. Sababu yani ndio hivyo tushakutanisha nini, tushanini yani ndio hivyo. Yani tuko pamoja kiukweli. Kwa na tumeamua kufanya kazi, kwa hiyo tunafanya kazi. Nataka unitajie vipande vya nyimbo mbili ambazo unazipenda, afu utajua kumalizia nyimbo hii ya tatu ambayo ni nyimbo mpya ili watazamaji wa quality wajue kwamba kweli Stima Moto bado yupo naendelea na energy yake, ana nguvu yake ya kutosha mpaka sasa hivi anataka endelea kutupa burudani. Wape kidogo. Pale nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza utachagua, na nyimbo ya pili utachagua, na nyimbo ya tatu tunamalizia nyimbo mpya ili watazamaji wa quality wajue kwamba Stima Moto bado yupo, kwa sababu kuna watu wengine wanaamini kwamba Stima Moto sasa hivi baada ya kuumwa atakuwa sasa hivi ana vigongo vipya. Stima Moto sasa hivi atakuwa amechuja. Nataka uwathibitishie kwamba wasikie live. Naona watazamaji wa Jaguar Tone TV wajue kwamba kweli Stima Moto ni mtu ambaye anafanya vizuri. We kijana popoma, ulokosa kazi umeaja shule kusoma, unalanda landa mtaani, ona kuchamba mbele ya watu, na kama bifu na iwe bifu. Ah, inatosheleze. Ah, hiyo kipande cha nyimbo moja, bado nyimbo nyingine. Ah, hiyo kipande cha nyimbo moja. Yani sababu nyimbo una nyimbo nyingi kama na kibao. Sasa hiyo hizi nyimbo zako tujue kwamba kweli mwanangu huyu anazikumbuka. Huyu nyimbo ziko vipi unaona au baada kuna nyimbo zisafu? Hapana. Haya, umepiga Yesu ndio waliongea waliopiga? Ah, hiyo unalo. Unalo. Haya, piga ndio waliongea. Waliongea. Nilivyoanza kujitambua waliongea. Nilipoanza utoro shule waliongea. Nilipoanza mapenzi waliongea. Stima Moto na wanafunzi waliongea. Yote tisa eti navuta waliongea. Stima Moto mtoto na kata waliongea. Lost number na kibieneni aya aya. Stima Moto mambo gani hayo? Waliongea. Haya, basi nyimbo ya mwisho, kwa sababu hii ndio bidii ndio juzi watu make wengi wajajua kwamba nyimbo umeshaiachia. Unaona? Kwa hiyo watazamaji wako hili bidii uitambulishe, una ngoma gani mpya, wapige kipande, unaona, ili madi watu waendelee nini? Waendelee kuziangalia au waendelee kuzitafuta nyimbo yako mpya ambayo umeipiga sasa hivi. Ngoma mpya inakuja kama hivi yani. Wasikilizaji wakae mkao kusikiliza na iko yani mtu akihitaji nini anaisikiliza tu Kiswahilini. Anaisikiliza fule poa tu. Sasa udobi lazima uimbie kipande, kwa sababu mtu ili aitamani lazima uwapigie kipande naye. Mala ho Stima kicha. Mala he hawezi rudi tena kwenye game. Hao hao ona wanashangaa, Stima nyota inang'aa. Na tena natamba kwenye game. Kaza moyo fuga chuki. Safi tu nafunga butiki bati. Goli juu uo mda kuchunguzana kasku umechapati. Usina mda kuchunguzana na mipango nyeti. Kitika kina biwaje kipinje kipinje. Mungu anakuona. Naja anakuona. Bwana, unaona huyu ni Stima Moto. Unaona kama hivi unavyomuona hivi, yupo na energy yake, anafanya vizuri na ni mtu ambaye namkubali sana kistosha, namkubali sana kwamba nyimbo zake anazotoa ziko makini na nyimbo zake ambazo anazitoa zinaishi. Unabali kwamba ngoma zako unazotengeneza zinaishi sana? Yaani ngoma zako naona watu yani ukizimba, yani kama kila mtu ngine anajifili kwamba kweli kama nyimbo ameniambia mimi. Hivi inakuwaje kwaje? Unakuwa unafikiria nini? Kiukweli
mimi mzoa kufilingi yani boss michano mzoa kufilingi yani ni mzoa kufilingi na ninapokaza mtemu moja hivi yani mtu anaanza akiniangalia hivi anaanza kujua mshikaji labda anadharau au mshikaji labda anasimanzi zake ni ile ya ninapokaa ni samtemu moja anapenda kuangalia vitu vya watu na kutokana mimi na maisha yangu naoishi si unajua kuona kuta samtemu moja ile ni mtu tu akukaa kuwaza na kitu ninachokifanya ni samtemu moja ni maisha yangu ambayo yanazunguka yani na jamii kwa ujumla sababu kinacheki mazingira ndio hivyo yani basi fresh una mke amke sina ila tu sinaojua Kiswahili Kiswahilini. Mtoto sina kabisa. Kwa hiyo paka sasa hivi una umri gani? Maana watu wasema mwanangu sima moto anaonekana mdogo afu nyimbo anazoimba za kiutuzima. Kweli wewe ni umbo tu mdogo kiumbo au wewe ndio vipi eji yako? Ni wembamba tu lakini sasa hivi yani na miaka 20 kwa kweli. Niko kwenye miaka 20. Basi fresh mwanangu tuendelea kupiga story. Fresh. Bwana hii hapa ni Jaguar Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube ya Jaguar Quality Online TV utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, nyuma ya kamera alikuwepo director, si mwingine anamuita Ocherani. Kadini au. Ubwana kuona. Ubwana kuona.